Park Benchers. Almost ya kababa 1 hour. Kitu ya kwanza nimevaa suti. Nimevaa vizuri kushinda Rigathi Gachagua. Point number 1. When almost ya kababa. Unanisikia vizuri? Nitaenda kwa mada direct. Mimi na Mandago tuko class moja. Mimi almost ya kababa 1 hour. Nilipigwa kafbi. Born ya 1 million. 1 million. Mimi almost sina kama skeli. Nilipigwa kafbi. Born 100,000. Kafbi 500,000. Niko na nini? Mandago akona gari. Akona kila kitu. Almost anata baskeli. Ati kasbili yangu na Mandago ni moja. Ay, no. No. Iyo maneno nisikia nikuwa kwa nyumba yangu. Nikaende maandamano uchi kwa nyumba yangu. Bwana, Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Mandago amekula pesa. Sio amekula pesa. Omos alisema ukweli. Sasa hiyo ukisema ukweli 500,000. Ukikula pesa 500,000. Ukiiba kuku 500,000. Ukiiba mayai 500,000. Ukipatikana na Nairobi unatembea mvipupu bila kiatu 500,000. Serikali nimetenga. Nita. Serikali nita. Nitafanyia nita. Na wale wote mlikuwa natarajia serikali itawafanyia kazi. No, hakuna kitu mnapata. Vitu zote ni William Semeru dale. Akusema hizo ndio atafanya. Ukitarajia kuna kazi atafanya. No, zi. William Semeru akisema akusema kuna hasla, mlipewa hasla. Tukakataa kulipa. Akakuja na hasla nyingine. Fika macho 7,000. Tukagundua. Tukagundua. Ikaenda. Bwana, wa Kenya sio wajinga. Na sasa hivi naona ati serikali ya Azimio na serikali ya Kenya Kwanza wanaongea. Na William Samoei ametupima akili. Raila Amolo anatoa team strong. Kusema tu kweli, kama unataka kujua huyu Ruto anadharau Raila Amolo Odinga. Ona siku yenye Ruto anapea Raila Amolo Odinga. Sikuwa tu sikuwa. Raila ametoa squad yake full. Ruto ametoa sample ya watu, sample ya watu, sample. Atakuwa wandai amekaa chini na Kimani Chungu. Kalonzo Musyoka amekaa chini na Kimani Chungwa. Amekaa chini huyo ndio wazimu wa Mombasa na hapo nani? Omar. Angalia hizi vitu. Ana kama wako kwa meza wanaongea nini? Kalonzo amekaa kwa siasa miaka ngapi? Kimani Chungwa amekaa kwa siasa miaka ngapi? Bwana, kuna vitu zingine sisi hatutakubali. Ni kama kuzaa mtoto. Kama umezaa mtoto, unajua ukitoa kujua mtoto wako anakuwa mtu mzuri wakati umemzaa. Mtoto ukimzaa anakunja au anakunja mkono. Akizaa anakunja mkono. Ukizaa mtoto hana mkono yake, ameweka mkono hivi. Nyonga huyu mtoto. Usikubali akuwe mkubwa. Nyonga. Mtoto akizaa anakunja mkono. Na kuna watu wengine hapo wanatusumbua. Walizaa mkono kwa hivi. Sasa hivi nimekuwa nyumbani huko kwetu Siaya. Gorogoro moja ni shilingi nane. Gorogoro moja ni shilingi nane. Na serikali ya UDA inafanya hesabu. Oh. Mungu alitoka Mount Kenya akaenda Kisumu. Bas. Tunaona malori huko. Nilienda Homa Bay, nikaenda Siaya, nikaenda Migori, nikaenda Kisumu. Niliambia mama mwenye atauza mahindi atajua mosi wana wa ni nani. Watajua mimi ni nani.
Hatutakuwa tunabishana. Na biashara moja kila siku. Sasa hivi tunaambiwa tunakata 30%. 30%. Na nilipigia yule mzee hesabu nzuri. Hatujakataa kulipa 30%. Lakini sisi kama watu wa Kenya, maisha iko juu. Hii noti ya 1000 toa. Toa noti ya 1000. Leo noti ya 700 kama tutakuwa kama 30%. Tumekubali. Hatutaki noti ya 1000. Tunataka rani rudi chini. Leo noti ya 700. Unasikia mtu anasema ati mimi nafanya kwa mjengo. Nitakata 30% wapi? Wewe ni mjinga. Ati mimi nafanya mjengo, nitakata wapi? Piga hesabu, unanunua unga. Utakatwa. Unanunua kibriti. Utakatwa. Unanunua chumvi. Yenye kitambo mama yangu anezae. Sijaona chumvi. Ikipanda from 10 bob hadi 45. Ruta ameongeza 35%. Hiyo ni 35%. Ati saa hii ukuwa na rasta. Wewe rasta chunga. Saa hii ukuwa na rasta. 6,000. Weka 6,000. Ruta na kujia. 6,000. Kama kuna rasta. Kenya. Nuhu ataka. Kuweka rasta. Anachukua 6,000. Ama akunyoe. Na bado. Na jana nimesanga. Nikuwa mahali. Unajua mimi siangalii news. Na huwa na watch cartoon. Siangalii TV mimi. Na watch cartoon. Ati senator. Ati tuchenzi katiba. Ati William Samoei Ruto. Afanyi 50 years. Mimi kama boss. Nipewa pesa yangu. Nihame Kenya. Niko tayari kuhama Kenya. Niko tayari. Mahali nitaenda. Msiniulize. Mimi nitahama. Nikimalizia na wewe one hour. Nimekaa kama sasa naongea one hour. Ya mwisho nikimalizia. Baba Raila Amolo Odinga. Tukienda maandamano, watu wetu wanauawa, wanapigwa risasi hovyo hovyo. So hivi naenda maandamano ya nyumba. Fanya maandamano kwa nyumba yako. Tunaenda maandamano lakini tunafanya maandamano ndani ya nyumba. Na ukitoka nje utatuambia kwa nini Raila Amolo Odinga amesema tufanye maandamano kwa nyumba. Na wako nje. Tukienda maandamano hakuna kwenda kazi, baba amesema. Na Raila akisema kuna kazi, hakuna kazi. Baba sema kuna kazi. Na wewe unaenda kazi. Utatuambia kwa nini Raila Amolo Odinga amesema hakuna kwenda kazi. Funika mdomo. Na unaenda kazi. Wakenya wako na stress. Sasa unatembea unapata tu mtu amekaa kwa barabara, amekaa tu kwa barabara. Watu wako na stress, mzee funga mdomo. Tunachukua serikali ya William Samoei Ruto. Kutengewa. Nitatenga. Nimetenga. 2020, 2019, 2022, 2021. William Samoei Ruto alikuwa akikuja Jakaranda, nimewacha 50 million. Akienda Kitale, nimeacha 50 million. Na kweli, siya ata anawacha ya ukweli. Saa hii, ati anawacha 500, siku hizi siya 1 million, 500,000. Nitawaletea. Piga simu ati ile. Ile, mwesinuma, ile pesa ulisema utaletea, unatuletea ni. Inani huyo? Mujinga kabisa. Mujinga kabisa. Deni yako, wakati wa campaign, kila mtu Ruto alipea pesa. Mulisema si uchawi ni maombi. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Sisi kama watu wa Azimio wenye tulipigia Raila Amolo Odinga kura, mimi mwenyewe nikiamuka asubuhi kwa mlango wetu nacheza tu hapo. Nikiamuka asubuhi kwa mlango wetu nacheza hapo. Siendi kucheza kwa mlango ya mtu mwingine. Na kama ni mbaya, kama wewe ni mtu mkielewa kudharau Raila Amolo Odinga, watu wa UDA mkudharau president yangu mwenye nilipigia kura Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mtu wa UDA, kama wewe ni mtu wa UDA,
Ndika duka yako UDA. Ndika nguo yako UDA. Tukutane. Tukutane. Kama wewe ni mtu wa UDA, nunua vitu kwa duka yenu. Kama wewe ni watu wa UDA, sisi tuko wengi. Sisi tuko wengi. So kila mtu fungua biashara yako. Fungua biashara yako. Ukiona mtu anavaa nguo ya yellow, toka hapo nani? Toka hapo. Anasema anasema tu hiyo nguo ni Brazil. Ona wewe ukaa hivi. Ona wenye wamekonda ona. Nikisema tu nikisema mnasema tu huyu jamaa alikuwa amenona, wakati alikuwa azimio. Na bado utakonda bako ubeka moria bado. Ona anasema si uchawi. Ni maombi. Kuleni maombi yenu. Kuna maombi na ushibe na maombi. Sisi tukule uchawi yetu. Bwana kuja. Bwana mimi kama Moses one hour. Napenda kuambia Raila Amolo Odinga. Toa Kalonzo Musyoka hapo. Toa Opiyo Wandayi hapo. Huyo kijana ni mzuri kuongea na Ruto kuja. Sikupendi vitu. Sikupendi. Hii kijana ni mzuri. Aongea na William Samoei Ruto. Tumekutoa unachana na nani? Tumekutoa funika mdomo. Tumekupoa kama watu wa bunge. Ongea 7 hours. Ongea 7 hours. Sasa tumetoa Kalonzo Musyoka, tumetoa pia Wandayi, tumlete mtu wetu ataongea na William Samoei Ruto. Unaweza ambia Ruto kitu? Unaweza ambia Ruto. Oh, pana mdomo ukiongea. Unaweza ambia Ruto. Ruto fanya kazi. Sasa wakati wa kampeni, kama mama wa kampeni maza mapema. Ajana mama kampeni, kazi alikana kushinda, aenda nyumbani, aenda katibu kuku. Huyu jamaa kitambo alikuwa mtu mzuri. Hivi vitu anafanya sio kupenda kwake. Si kwenye William Samoei Ruto alitangazwa ati ni president ya Kenya. Ni hiyo gogo limkujia. Sio kupenda kwake. Sio kupenda kwake. Asanteni sana. Na Mungu abariki Omos na Kababa 1 hour.